Sisi tunafurahi sana kwa sababu tunajua the president has a very able deputy president ambaye anamsaidia kazi. Na tunakuambia kwamba endelea kushika rais, endelea kumsaidia ili ile manifesto ya Kenya kwanza ambaye rais alilaunch iweze kutimika. Na tunashukuru because you are supporting the president kwa kudeliver on his agenda. And we want to say we are very grateful as Kenya Kwanza.